welcome to my youtube channel my name is martin dean and of course I'm here with one of my greatest friend and anaitwa eric mkabwa and of course guys tumetembea there is a certain story that has been trending all olover uh, on tiktok on social media platforms so there is this guy uh, whose girlfriend friend uh, just kuna rumos sa utakuwa anapata naye ukweli kutoka kwake that uh, he, she was beaten to death uh, by by her fathers wengine wanasema ni step father wengine wanasema ni real father so so that's why tukaamua tufike hapa tupate ukweli uh, tujue what, how the story went don ala from there you guys can at least have some somert ya kumpatia time apumzike vyema so tuko hapa na boyfriend yake ambaye alikuwa wanadet wana pale tunataka kupata ukweli kutoka kwake ala from there guys tumalize story brother how are you bro i'm good you good No, you are not good but uh, we understand, right? yeah. yeah. Mm -hmm. so just introduce yourself uh, your name where you come from what you doinmyname oh, uh, newton kimaru akisaa kwa mtandao najulikana kama o the word Forex. Mm -hmm. yeah. so mi hufanya wkazi okay. anlinoi faith was my arensoweni yeah. oh, mt trading eh? how is it

tuambie uh, wewe na ith mlijuanaijanarmb januari okay. yeah. mm -hmm. mm -hmm. yeah. hapo like tulipatana unaweza pewa tu namba aa kuhatukakua mabeste hadi tukaanza kupatanaso grow ikwa megroka

was a very innocent girl. Uh, and, kalikuwa hadi shule hako na mambo mingi mm -hmm. hako na soko kubwa ungemkosa tu unipigie mm -hmm. unaweza kama faith ako tukonaye e. is kama hayuko nyumbani yeye mm -hmm. so faith hakuwa na soko kubwa hadi marafiki wake naajua si wengi wenye sasa alikuwa ananiambia kuhusu Yeah, so faith alikuwa tu mm -hmm. yeah. na, ebu, tu na hebu uh, tuelezee umempoteza faith mm -hmm. your real girlfriend maybe hebu tuambie ilienda, because unajua watu wameongea sana wengine wanajitengeneza story stori ni gani hebu tupatie stori tujue how it went. okay. faith akikuja kwangu hata kaa tulikuwa tuna date fedha ikuja kwangu I think alikuwa ntafuta tu ile amani yenye alik taftatu le alikuwa anapitia mambo mengi sana alikua na amani yee angepata na ange, so, angepata, angepata kwa nyumbani o lia anc wazazi wake awako wanafurahia na, frizia, na hawaku anafurahia tukiwa nayee na, e. na fedh kitu I was her first love. Mm -hmm. so unaweza imagine umeambia mtu kama heyo achae na pingana, ataku sama, ataku mimi ni hataki. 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 so fedh yeah. alikuwa anapingana tu mimi. Yeah. So i think shida yote tu imeanzia tu hapo juu fedh haku anata kuskia naezaachana mim yeah. mm -hmm

na Fred alianza kuambiwa aache na mimi azin natakaak anataka kusikia kitu kama hiyo hadi mimi mwenyewe nilikuwa namwambia juu wazazi wako wanaleta shida juu yangu juu tunapatananga daily tupunguze at least tuweke ikuwe private kiasi tukuwa tunapatana maybe mara mbili kwa wiki ilikuwa inaenda hivyo maybe tunasema hivo tumear nayee eh tmara mbili kwa wiki napata ashanipigia ta kuniona so haku anavumilia so iliendelea hadi ikafika mahali mamake akaona msichana kuachana na mimi na siku moja fedha alidi nyumbani akapata amerushiwa nguo nje yeah. so after njeamerushia nguo nje anything tu home ndio alikuwa anapigana niambi ni muende na kwao

na maybe hadi watajua lakini sasa feidha yako anavumilia so ametupiwa nguo nje na kujaribu kuingia kwa nyumba of which alikuwa amekuja kwangu na, amrudisha anakuja kwangu namrudisha kwa ka nyumbani nakuja nakakaa hivo nimeenda, nimeenda kwa, like, kama mara tano so

wafuch walikuwa najua ni kwangu na kwa nae so faith alirudi tukiwa tumekaa like siku kadhaa mamake text akani akaandika namba na akaambia pea mkeo hiyo namba ona mamake ndo ameniambia pea mkeo hiyo namba apigie babake mm -hmm. babake saa the biological father na hizo ndo hzian kuonyesha so alituma hizo text na akaniambia nipee feidh yeah. namba ya babake, mm -hmm. Ona, akatuma namba na pea mkeo hiyo namba apigie babake mm -hmm. ini, year, ambia mkeo by 6 akue hapa asivyoka namtishia po so hii namba so, tulianza kuongea na hapo. Ah, na baba ya feed, biological, walianza kuongea yeye

so mimi nilikuwa sawa juu ho tm ulikua na feidh sonilikua najuu babake alikuwa atumepesa fed aende juoa alitoka hom hivo alitoka kahana nguo so ilikuwa, ilikuwa tuend uh, mm. so, tununue nguo na faith zenye ataenda yeah. so hiyo siku haikufika uu babake alikuwa anashinda nashinda akimpigia sasa u, babake u, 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 stepdad alikuwa so, nairobi

klakittakua hako ataa kusikia hiyo alikuwa anaambia had nikuwa namwambiv namwona amekuja home ye mwenyewe jua ashakuja obviously nampenda so tukaanza eh, so venye babake alikujanga alisikianga hiyo story ati faith ame ata ata kama grounded bado tunapata na e mm. alipig ali pita ni kama ilikuwa on Sunday sasa yuo yuo wiki yuo yu incident happen so tu so tu kujia on Tuesday on Tuesday sasa ndo ni muende kila kitu ni alimfanya ndo ni muende on Tuesday faith alinipata nyumbani sasa yote malikuwa home alini pata nyumbani seven

tuende hosama aje akaniambia twende tuende hom ah, mimi nilienda tuku nini apo hivo ziko place kama, pa, kama pale hivo so mi hivyo kwa field na pikipiki nikamwambia aenda kwa, kwa nyumba aenda kwa nyumba nilirudishe pikipiki, pikipiki nikujaska nikaenda ni kumtolea kifungu ona kifungh kifungu ilika yakh yeah. mm -hmm. kifungu, kifungu mm -hmm. on, yeah, ilikuwa yake akaniambia hapana niko na kifungu sijui kifungu imeenda wapi iko na nilikuwa nimemtengenezesha so kamna kifungu yake achaingia kwa nyumba so mi nikarudisha pikipiki kurudisha pikipiki feih

nilinunua mkate na nikanunua maziwa uska jua kama amekula na nikaenda home na pikipiki sikukaa so time nilingia kwa nyumba nikapata faidha ametongu hizo zenye alikuwa nazo amezieka hapo chini zimejaa matope so after zime, saa kuenda hapo hivo nikapata zimejaa matope nilimwambia amke akule akaniambia pana amekula chapo so mi nilikuwa nakula hiyo mkate nilikula hiyo mkate na maziwa nilikuwa nampea na mdomo juu nikua namfuasa nataka na ehi hmm. na, ndo aliniambia akaniambia aliniambia after aa ameenda kwao amepelekwa ame amezindikishwa na babake babake alirudi na akamwambia watremke hapo kwa kahawa

Yeah, yo, alikuwa amepigwa sana ndo nimwende na ndo nimwendeealipata tua ya kutoroka hivi yeah. akanipigia yeah. na story na sasa tukalala tuka kuamkia asubuhi fedha alikuwa a ako sawa sasa mm -hmm. so hiyo ndo akujie jioni asubuhi aliamka

kapanda nika nikafasikukaa nikanunua vitu vituniakiteremka nika nilipata feidha amemalia kuosha vyombo anafagia jikoni akamaliza mm -hmm. nikamwambia ndo usiboeke apa iviko chief, kuna besti yangu anafunzanga ajira nilikuwa nimeacha hapo mm -hmm. mecha niende ndo usiboeke so mi nilimwacha hapo akiwasha moto wapike

so aliosha nguo ni, nilimuliza mbona unafua si so, utachoka sana haufil poa akaniambia acha nifue kesho ntalala tapmzikatalalalala nikamwambia ni sawa akaniambia upendae vitu vitukikuoshea enda nyumba uchukue kwa, uchukue viatu zako zenye nichafu ukuja upanguze mi ikifua so, amini nilienda nikachukua nguo na Ah, viatu na nikapanguza nikipanguza hapo alikuwa nafua mm. tulimaliza kitu kituga kitu. kwa nyumba tukaoga hako amekula lanch hiyo masaa nilitremka Nili, nilikuwa yogurt nilikuwa nimenunua soda na mkate so, I think alikula hizo akashiba kaniambia atakula hiyo masaa mengine so Fade, alikula hiyo masa ya 6 na akikula jui nilikuwa nimekula, nimekula bado alikuwa ananiumisha alkulnakula na mkono ananiumisha pia so, na, gali, na Haya, then tukaingia kwatukaanza ku hiyo sasa tukiwatch mtu tukaboeka tuka Lala. Hmm. Yo, akilala haku anapenda kusikia kelele ama kuweka wimbo ya background haku anatakanga hiyo hmm. so, day akaniambia kuna mix nilikuwa ya gospel akaniambia wefanye hivi weka hiyo mix weke kapoleni sana mvua ilikua ikabidi ikiabidi tubadilisha kidogo yeah, so yahia wacha aendelee na story tupatie yale so hiyo asubuhi tulilala na tukaamka mm -hmm. na asubuhi kama v nimesema aliamka tukaosha vyombo na mimi nikamwacha akiosha vyombo nikaenda kufanya shopping ndo akuja apike na tikua press nikaendea ndo asiboeke mm -hmm. so mimi nilienda na nikachukuah nilikaa kiasi akanipigia simu na simu ya shosh na simu so alipigia na simu ya shosh akaniuliza babe bk umekaa jkaambia natremka so akaniambia ni sawa so nila nikapata akifua nikamuuliza kapata oa guo zangu zote chafu akifua so mimi nilimuuliza babe mbona unafua mbona unafua mbo hii mbona unafua leo ngefua kesho autachoka sana akaniambia aliboeka akaona atoe nguo afue so akaniambia kesho at least kesho atalala atapumzika

so ile food alikuwa amepika na akapea shosh hiy aliweka na akakula a, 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 akikula tukaweka movie kwa laptop towatch so akaweka food akikula alikuwa ananiumisha juu alikuwa anakula na mkono anauma ananiumisha anauma ananiumisha hivo so after hapo so ilikuwa 6 so tukaendelea so tuliendelea kuoc ilifika sijui ilikuwa e, saa ngapi nikamwambia saa juu be n ulikulamb si, si, ukonjaa siupike ama, ama ukule mkate na, na soda akaniambia ni sawa hata pika acha akule mkate na soda nilikuwa nikon, nikon, sha nafanya shopping so akachukua akaweka kwa kikombe na so alikuwa nakunywa alikuwa ananiumisha mkate ananikunyisha anani hivi na na, anani. so, so, tuka so, tukabweka kuwatch kazima kazima laptop na, hako itaka, hako, hako, tukilala, hadi time na tulikuwa na yeye usiku nataka kuskia seme kama yawakelele nipunguze ni sauti so hiyo siku ni Kuna mix nilikuwa nime ya

kofi na nguvu yenye ilifanya hadi shosha akasikia na akaamka s so, jua alikuwa anaongea kiswahili alikuwa afikiria kiswa so, ni, ni mi nimepigwa kofi alikuwa nis ni polisi hmm. nikaambia huyu ni Nika babake hamtaanza hamtaanza vita huko babake akasema ti hapana

kumbe babake hakuwa peke yake kuna mtu alichomoka alikuwa kuagiza ndo alikuwa amebeba mti mtu wal, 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 wanasema alipigwa Alikuwa amebeba akanambiam mti na, ilikuwa kubwa, ilikuwa kubwa. Hmm. Aka na, na msichana akubali kwenda na babakeybenda na ku hata kuchapa

ta so asema fedha alikuwa tu anataka kukaa na mimi ko ak na aman lipataao aind o mimi hadi sikuongea tena niliingia tu kwa nyumba nikalala amka asubuhi nikaamka nikavaa nikavaa nika, nikaweka nika bag chaja na ya simu na earbuds nikatoka Tulitokanisha na alikuwa anaenda shh alikua naendaialiuaeda hapi So tulitokanisha na yeye. Na kuna kitu kunababafedh likua ameniambia boe aende ab aliniambia, aliniambia wewe kesho tupatane kwa polisi na akaambia atanishikisha. Na tukiwa hapo hivyo akaambiaatahhtukwapklth aliwambia ati... oesasa waendehusiku alimwambia aliongea ati... na naki akasema

nikapigiwa simu na bst yangu so singeongea singe nikiwa hapo hju ntawa so nilihavu kwenda kwa barabara kuongea na simu so nikiwa kwa barabara nikaongea na simu nikaongea na simu so ikiwa kitu saa tano siju ksaikikiwa saa nne ama saa hapo hivo best yangu fulani anabebanga na boda

nikamwambia hapana mimi naongea na simu nikotup nikamrudia mara ya pili na akaniita tena nikaona nakaniambia kbi nikay... nimekata simu kata simu nikaenda ni nini nasikia so nilihavu kumwambia story yote yenye nimeelezea hadi venye babake alimpiga venye alimkujia kwangu hivo akaniuliza so babake ndo amempiga hiyo swali ni ili niyaka question akisi kuelewa jua niuliza so babake ndo amempiga just kwa ju anything anajua uh, so after hapo akani akaniambia akaniambia sahii gari ya polisi iko hivi kwa ikawapa hivikoakina yeah. so nilifikiria dubabake alika ameniambia na polisi mm -hmm. nikafikiria Maybe wa polisi wameenda na uoga juu nilikuajua amemaliza ako nad amefikisha ako skuniliniambia gari ya polisi ime, ime, kina fedhi imekujia mwili ya fedh feh hayuko hivi tunaongea yeye feidh hayuko mimi ksikujua va kuliendelea

tungekuwa na yeye na kitu sasa inani, inani stress kabisa. Mm. ni kabisa ni faidha alikuwa ameniambia ni hata irudi kwa na nilimelofich nilimfail juu ni mzazi alimkujia nasingejua na anaenda kumfanyakitukamaukaa ningejua singekubalispa so, yeah,

kssi kwa familia yake ya, nilikuwa najua na, mm. na nilikuwa najua napitia hivyo na mama yake unakumbuka nikianza ni, ni, nilikuwa nimekwambia wakiongea na wa babake huyu babake huyu step dad alikuwa anakuambia alikuwa anamwambia mimi sirudi home until wewe nikwambia hivyo sirudi home until wewe uko ukuje so hiyo time babake ndo amemkujia so nafikiria nilikuwa nafikiria tu fidha kwasefu ya, ati kuna kitu kama but fed alikuwa anapitia mambo mingi sana sana uh -huh. na mambo mingi sana alikuwa na, biwa na mzazi wake sema hapa kwa kamera alikuwa ananiambia mimi alikuwa na brother a sasa alikuwa nao uh -huh. but sasa wa huyu babake wake hu, uu sawakambo uh -huh. mm we na maybe tukimalizia tu sasa um, umempoteza faith what is really going on currently tukiongea kwa kwkwa nini kwa sorry inafanyia uchunguzi kwa polisi ama how is it yeah, bado i think the investigation ina, inaendelea but the full information ama ndo pata juu utasikia zinatembea ufichi wajua wezi, sama, ni rumors. Juhu, kama, nikitu, yamina, juhu, sema ni juu kama ni kitu mimi najua ningesema lakini najua bado zinaendelea na babake bado yeah. ako ndani juu alishikwa tu hiyo rumors zikisema asikia bado ako home. Yeah. Oh. Mm. na ule ni mama yake huyo ndio baba wake tfah ya huu yeah, ni real mother, yeah. na hu mwingine saa ni so kuna vile the real mother hakuwa anamonyesha ile upendo yeah. wa mtoto wake ndo nimekuambia aje kuna kitu alikuwa anashinda akiambia ilikuwa inamuuma sana yeah. alikuwa anashinda akimwambia sijui ka nafaa niseme kamera si kitu kwa. Yeah. Yeah. S -s alikuwa anashinda akimwambia ye inaonyesha ni kama hapendi feidh yenye ilikuwa anataka hataki mambo na ule naule uh, bfata wake yenye alikuwa naambiad ni kitu enye, enye feed, inahusu huyo babake sasa so alikuwa anamwambia na yeye ni kitu kwa usalama ufai watu wengi wanasema kuna claims zinasema that ulikuwa like yeah. na mpost kama umekufa zingine like saa hii uko safe sef t tukiongeaiikuwa fanya ni sis kama ako ni juu hivo yeah, mamake ako family obvious ukipost okay, kitu inaezeenda uone ujuu venye itafikia kwao Then your, your story ijulikane So, nilikuwa kipof, nilikuwa kama private of which watu walikuwa natuona huku hivi nilikua tu mekaso maybe kitu niikuwa nastnsahii mm -hmm. yeah. yes, tukiongea because wengine wanazasema ni it's because of you, faith, um, ayuko kumpenda nini ni vitu kama hizo why uh, ayuko currently. Uh, wazazi wamekua wa sopointiwazazi yeah, wananilazimaujuu mm -hmm. wa wanib... ishafanyika na wao wenyewe ndio walifanya hivo na ujue ni kesi na unaweza pata pia kuwakona na familia zao hiyo u wanajulikana wao ndio walifanyia hiyo. So maybe lazima wajaribu tu kutafuta ile njia at, atajitoa kwa hiyo kesi yote ibaki na mimi. mimi Of which mi wakikujia nm alikuwa sawa wakimtoa kwangu mbona hiyo hizo time zote hiyo tumekaa na yeye month and a half akarudi home akakujiwa alikuwa sawa mbona hiyo kitu tu imecheni after ameenda kwao na fedha alikuwa anakata kabisa kwenda nyumbani na mimi anakata mbele be ya babake so mi sijui maybe kuna kitu ilikuwa inaendelea home kwao yenye iu sijui mid alikuwa tuna issue zingine but to the extent ya kupiga mtoto hivyo hadi anakufa juu ya relationship si, si yeah. na, kitu gani utakumbuka faith faith what will you remember faith for yeah faith nimekuwa kwa beoe tupatae yeah? na hea na feidh alinipenda sana sana dia naambia na wazazi achana mimi hataki so mimi ndio fedh ananipenda na sijaipenda msichana va nilipenda feithi so every time every now and then nitakuwa nakaa nita ntajua kuna msichana niliwaipenda sana mm -hmm. na nikikumbuka hivyo nitakuwa nakumbuka tu mm -hmm. Yeah. Okay tumalize tu maybe kitu gani ungependa mafans either mentally any way people kan come in for you which way do you think Fans can come in. Because you understand, kuna wale wa insults, kuna wale wa nini unajua mambo ni mengi mm. so mi ntasema mungu anamensaidiaatst uh, niko strong kiasi mm. like before kiasiik ni bad nime mm. na mi kitu nitasema mungu ako na plan zote ya kila kitu venye itaendelea mm wenye wanajaji na wajui the full story venye iliendelea kwanza wa wajue venye story iliendelea ndo wajaji juu kitu ya kwanza huu msichana alikuwa afikisha miaka alikuwa la kia badhayake lika yailikuwa kitu ingine msichana alikuwa Haya na, na kitu kingine mimi sikumuendea ama akakuja juu ya venye kwao ni kuzuri hakuwa na amani kwao so hii yote ni kaa alikuwa tu anaona it happen so alikuwa anapotelea anapoteleapae anaona ako na peace na ako safe yeah. af nilisahau kuuliza pale nyuma okay uh, it means that you really loved faith yourellloveaith that uliku, ulikuwa kwa your, your final girlfriend to have and your nataka kuwa yugrfe final like mtu ambao utapenda mpaka kuoana yeah

ni prom hatarudi kwao so hii inamaanisha me the moment hadi venye aliniambia hivo nilijua tu fith hatudi tutakaa eh. yeah. okay, kuna swali nilisahau kukulisa pale nyuma mm -hmm. Eh pale nyuma ulisema kuna mtu ni kama wee ndio ama Faith customer ni wako break that news to you. Uh, anduhi take time kuonaulienda kuona ama ulienda Faith mwenyewe ama uko kwa Ulienda sikuenda sikuweza hmm. na juu pia ya it yangu venye watu, wanafikiria. Obvious, kuna watu negative minds hmm. sikuenda sikuweza juu hadi sikuamini siju nilikuwa tu siuvkuwanafikiriaonahasa tu venye unasikia wakisema hatiakichukuliwa hmm alikuwa ameng'olewa nywele mm. alikuwa ameumaumwa alikuwa amepigwa sana sana. Na utamwona ama umeogopa watu wengine umeogopanajna wa tu ona. sijui anaweza, mm -hmm. sijui anaweza. Mm -hmm. juu I think nimepitia kwa watu wengi hadi nimekuwa kwa pastor, pastor alikuwa ameniita na akaniambia let me just remain with with the good memories that we had thhath pole sana bro wacha tumalize uh, just talk to, your fans, to the fans wale walipatana na videos, TikTok, ongea naomitunaeza okay, taka kuambia ni ati hiyo story yote hivyo ndo kuliendelea na watu wenye wako naimefanya hadi si watu wengi like, ni, naezasema like ni 2% lakini ikosangi hao wachache hiyo so, ndio hivyo yu ndo, yu ndo kuliendelea hako na, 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 na nikajua reason ya akuja na hivyo Nijua, home, na na, ya, ha, in, And, ni juu amechoka kukaa na atakuk ata kukaa hiyo inaeleza tu kila kitu unaona akisema hatai kwenda m ata kulala kwangu so ya hivyo ndo kuliendelea na hadi akakuja kukujiwa na babake sijui wenye walienda kumfanyia na hiyo ndo ilikuwa mwisho ya maisha yake mm. juu kama sa hangevumilia hangevumilia kukaa siku moja full kama hajaniona

but kila mtu na njia yake ya kutoka kwa hii dunia so let's let us just wish him well success and also pia mungu akimpatia mwingine maybe baadaye itakuwa sawa so thank you so much guys Till next time bye, -bye.